Pablo Bibi Ziada. Maisha yangu ni picha. Picha ambayo kila siku sichoki kuitazama. Kila mmoja uja kwangu na kutaka kuijua picha hii. Okay. Em, nione hiyo picha. Kwenye simu mimi nina 100,000, naomba niwarushie hiyo. Ah, wewe pesa yako inakutosha kwa ajili ya maandazi ya asubuhi. Nitakufunga kijana. Wapo wanaosema kwamba vya kurithi vinazidi na jasiri huwa aache asili, na wahenga wakasema kwamba mtoto wa nyoka huwa ni nyoka. Tunatambua kwamba maisha yana tofauti. Kuna waliojenga nyumba zao na wanaoishi kwenye nyumba za kupanga. Hakuna ambaye anaweza kushangazwa na jambo hili. Tushafiki yako. Hii nyumba umechangia tofali. Eh? Ukikupigia hesabu hii nyumba huna haki. Okay, nyumba limepooza tafiti bwana wachana. Usiniate swali hiko bwana, limepooza nyumba kati nyumba na pangaji kibao mundani. Taki ugomvi ndani ya nyumba. Hivi wewe mama mwenye nyumba wewe unamchukuliaje? Toa mizigo yako hama. Utaona sasa usiku mpangaji mwingine anaingia. Wenye nyumba tuna shida Dar es Salaam. Jumba la kupanga. Kutana na Aido na Kaseja, Aminata na Msimbo, Merindimo na mama Mishemishe, Matumaini na Kingwendo, Puto na Bwana Mswahabu. Kaa mkawa kutazama. Kuna kitu kizuri kinakuja machoni mwako. It's unusual. Ekaya basang food. But when you're talking.
much more like never before. Baby, come on, baby, come on. Nzima tanashangaa. Hawezi kunifanya mimi sina akili. Nitamuonesha leo kama mimi nani. Nipe huko. Mkimbizeni Jamila ule pale, lakishoni haraka. Kwenye gari yangu, mtoka. Tulia kidogo, nataka kuniua. Wewe vipi? Mtoka wewe mtoto, toka katika gari yangu. Wewe na bisibisa nataka kunichoma. Unataka kuua kina nani sasa, unataka kukuua? Wewe toka bwana kwenye gari yangu, mtoka wewe mtoto. Ulitumwa ule vitu vyatu, ulitumwa? Ule vitu vyatu ulitumwa? Wale ni akina nani? Master Sugu. Master Sugu. Mwafanya nini? Njia iliniuma nikadokoa mboga, ndio maana nimekasirika. Kwa nini unaishi na kina Master Sugu? Ndiyo. Okay. Kwa hiyo unaenda tena kwa kina Master Sugu? Nienda kwa Master Sugu. Analomba yule. Pablo mwenyewe tu alikuwa anataka kumzamisha kwenye maji nusu afi.
Kwa hiyo unaishi wapi? Kwa Master Sugu, beach. Beach? Binti, safari yangu mimi imeishia hapa. Naomba ushuke niendelee na mambo yangu. Sasa nko mimi na njaa. Una njaa? Hata mimi mwenyewe pia na njaa. Lakini sasa nitakusaidiaje? Chakula. Kwa nini unaishi mtaani? Basi tu. Basi tu. Wazazi wako wewe wako wapi? Baba na mama wamefariki. Shangazi akauza nyumba yetu. Hapo akaleta mimi kuja. Naam. Sasa kuna kwa shangazi, shangazi ananitesa, ananipiga. Unatazama nini? Nakuuliza unatazama nini? Nataka vyombo vikoshwe. Umenielewa vizuri? Nataka vyombo vikoshwe. Ina makosha vyombo. Hivi wewe. Hata pua yako hii. Tazame masikio yake kwanza. Hivi ukoje? Usinitazame mimi. Sio unatazama. Kosha vyombo, kosha. Ah, kosha. Yani huyu ananichanganya. Wewe. Hivi unanielewa? Iko hujawasha. Nguo hujafua na vyombo hujakosha hujamaliza. Takuna saa ngapi chai? Ha? Simama juu, simama. Naongea na wewe. Au kwa sababu babangu na mamangu wamekufa. Kwani babako na mamako wakifa ndo kina nani? Wewe vipi? Inanihusu nini mimi kufa kwa babako? Inanihusu nini? Nakuuliza, inanihusu nini? Wamekufa watu wangapi Jamila? Eh? Babako akifa sikakaangu mimi? Wewe una faida gani? Nimekuambia hivi, naingia ndani. Nikitoka chai tayari, chakula tayari na vyombo vimekoshwa. Naomba fanya kazi, nguo zimalizike hizo. Okay? Umenielewa? Sasa nitoke, vyombo havijakoshwa wala mkaa ujaenda kununuliwa jikoni ya kujawashwa. Utamtambua utanijua ni nani. Choma moto? Wapi akawa anachoma moto? Alikuwa anachoma huko. Ah, basi. Kuna watu wana roho mbaya. Unawezaje kumchoma mtoto wa mwenzio moto? Unawezaje? Eh? Kumchoma mtoto wa mwenzio moto. Bila ya huruma. Kwa hiyo na wazazi wako mlikuwa mnaishi wapi? Singida. Singida mjini? Aya, kula. Kula. Mshiba. Kama uli samaki tusema mimi. Mimi na samaki damdam. Mimi wa pwani. Yaani mimi babangu mzanzibari.
mamangu mtu wa Bagamoyo. Kwa bahari inanihusu. Samaki wote tunajioa tu ni ndobe. Hizo samaki ni na ndobe. Mimi kila kada kijiko si enjoy kabisa. Kijiko? Ah. Huwa si enjoy kabisa. Kula. Hapo hizi nani uzipende hizi? Hmm? Uzipende na chungu. Hizi na chungu ni dawa kwa sisi watu wa kiume. Naisi mkuu ameingia kuna gari. Fanyeni juu chini Jamila patikane. Basi hivyo nitawafukuza wote. Pablo amenikimbia. Na Jamila naye anikimbie. Nasema lakishini sana mumkamate na mumlete hapa. Sawa, tutasoma. Tafanye. Wewe unataka nini sasa? Wewe unataka nini kwangu? Sasa mimi yanko kama sitaki kurudi kwa Mr. Sugu. Sasa kama unataka kurudi kwa Mr. Sugu mimi nikupeleke wapi? Surudi kwa wewe Mr. Sugu wako. Nisaidie. Ah, leo mimi niko busy sana. Nitakusaidia siku nyingine kama tukikutana.